Jina langu naitwa Gamaliel Mboya, mimi ni mwajiliwa wa chuo kikuu cha Aga Khan. Leo wakati tunaadhimisha sikukuu ya kimataifa ya uelewa juu ya watu wenye ulemavu, kwanza kabisa ni shukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kulinda utu wa watu wenye ulemavu. Ninasema hivyo kwa sababu ni kwa muda sasa hatujasikia vitendo vya ukatili na mauaji kwa watu wenye ulemavu. Lakini pamoja na hayo, bado siku kama ya leo tunaitumia kwa ajili ya kuendelea kutaka kuona kwamba tunaboreshewa utu wetu, tunaboreshewa maslahi yetu kama watu wenye ualbino, tukiungana na watu wengine wenye ualbino duniani. Kwa hiyo ombi la kwanza ambalo ningependa nilitoe kwa jamii kwa ujumla, ningependa jamii iendelee kututhamini, jamii iendelee kutupenda, jamii iendelee kutukubali, kwa sababu jambo la kwanza ambalo ni changamoto ni pale mtoto mwenye ualbino anapozaliwa, anapokuwa anakataliwa na jamii ile ambayo inamzunguka, anapoonekana kwamba yuko tofauti. Kwa hiyo ombi langu kwa serikali au ombi langu kwa jamii ni kwamba jamii iweze kutukubali na iweze kutupokea katika jamii. Ombi kwa serikali kupitia Mheshimiwa Rais ni kuendelea kuomba kwamba haki za watu wenye ulemavu ziendelee kulindwa. Yale maeneo ambayo bado yanalegalega, kwa mfano kwenye eneo la elimu jumuishi, eneo la kuweza kuhakikisha kwamba watoto wenye ulemavu wanaenda shule, kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu, na hapa tunazungumzia watu wenye albino, wanapata ajira, wanalindwa. Tunaomba kwamba serikali iendelee kuongeza mkazo na kusaidia, na hata katika kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu na kiopo watu wenye albino wanaendelea kupata nafasi mbalimbali katika jamii, nafasi za kiuongozi, nafasi za uwakilishi wa aina mbalimbali, ili kuweza kusaidia sauti ile ya watu wenye ualbino iweze kusikika na kutetea maslahi ya watu wenye ualbino. Mwisho kabisa, ninapenda kutoa ombi pia kwa asasi zisizo za kiserikali, asasi za kimataifa, kuendelea kushughulikia kuchakata haki za watu wenye ualbino ili kuhakikisha kwamba watu wenye ualbino wanaishi katika maisha yaliyo safi na salama. Lakini tunaendelea kujipongeza kwamba sauti zetu na matumaini yetu yamekuwa ni kwa muda mrefu kuona kwamba watu wenye ualbino wanajumuishwa katika jamii kama watu wengine wote. Asante.